Mimba. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima na nafasi ya kuweza kusimama hapa. Nikushukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa kumwakilisha mheshimiwa makamu wa rais. Na kama alivyosema baba askofu, hakika umetoshea. Na sisi ni mashahidi, hakuna ambacho tunaona kimepungua. Asante sana, Mungu azidi kukubariki na kukuinua zaidi na kukupa hekima. Lakini kushukuru sana baba askofu John Lupa. Wewe ni kaka yangu. Ninakufahamu muda mrefu tangu ukiwa kijana na sisi tukiwa vijana, umekuwa ukimtumikia Mungu na bado naona unaendelea kumtumikia Mungu na kuongoza bonde hili la Rift Valley. Mungu aendelee kukutumia sana, akupe kibali zaidi ili sote na kazi ya Mungu iweze kusimama. Sasa mimi nisiongee mengi kwa sababu nimepewa nafasi hapa, tuko kwenye changizo. Lakini mkuu wa mkoa niruhusu niseme neno moja. Baba Askofu Lupa, tuko hapa kwa amani na kwa utulivu. Tumekuja na mkuu wetu wa mkoa, hujaona askari hata mmoja analinda hapa, hujaona hata kama kuna silaha. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa sana, alipaswa alindwe hapa, lakini hujaona. Ni kwa sababu ya amani kubwa tulio nayo katika taifa hili. Na amani hii Dr. Samia ameendelea kuitunza na kuilinda. Sasa mimi ninalo ombi moja tu kwako kama kanisa. Mama yetu mkuu wa mkoa amesema kumuombea rais. Ni kweli tuendelee kumuombea mheshimiwa rais ili Mungu aendelee kumtumia kwa maono makubwa na uwezo mkubwa alionao. Lakini na sisi pamoja na waumini wote na Watanzania wote tuendelee kuishi kwa kupendana, kwa utulivu, kwa amani, ili tumsaidie, kwa sababu utulivu unamfanya hata baba nyumbani akafanya maendeleo makubwa zaidi familia inapokuwa imetulia. Na kama kuna mtu yoyote akigafirika, kwa sababu maneno yanasema anayegafirika arejeshwe upya kwa upole na kwa upendo. Tuchukuliane sisi kwa sisi, tusameheane ili tuweze kuifanya Singida yetu kuwa ya amani, Tanzania yetu kuwa ya amani. Mimi hayo ndio niliokuwa nataka kuyasema. Baada ya hayo, kuijenga nyumba nzuri kama hii kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa, wale watoto walioimba pale, nikamwambia unaona imani inapandwa hawa watoto, maana wasema mlee mtoto katika njia impasayo na hata atakapokuwa hata sahau. Kwa hiyo watoto waletwe makanisani ili waanze kupata misingi tangu wakiwa wadogo. Niliwapenda sana watoto wale walioimba pale, nimeona jinsi wanavyojitoa, hakika najua hawatasahau hata uzee wao. Na watoto wangu, naomba muendelee hivyo kwa ujenzi wa jengo letu hili. Sisi kama chama mkoa wa Singida tuna wabunge 10. Wabunge wameshasema, fahari yetu nyingine ni wabunge. Wabunge wetu walisema, tuliwaelekeza kwamba kila mbunge atatoa 500 ukichangia chama, ili chama tuje tutoe mchango wetu. Kwa hiyo tunazo hizo 500 kutoka kwa wabunge wetu 10 wa mkoa wa Singida wa Chama cha Mapinduzi. Amini milioni 5, kwa sababu wako 10. Hizo ni milioni 5. Na sisi chama kama mkoa tutatoa milioni 2, kwa hiyo inakuwa ni milioni 7 kutoka chama. Makofi mengi kwa Bwana Yesu.